Wakazi pamoja na wafanyi biashara kutoka eneo bunge la Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya gavana wa kaunti hiyo Benjamin Chiboi kuzindua rasmi shughuli ya kuweka lami barabara ya bondeni Mosque Bakery ambayo kwa muda imekuwa ikitatiza shughuli za usafiri. Wafanyi biashara hao wamemshukuru gavana kwa kuanzisha shughuli hiyo, kwa kimomba kuwawekea mwangaza katika soko hilo ili wawe wakiuza bidhaa zao hata masaa ya jioni. Nelson Jero na mengi zaidi. Wakisimulia furaha yao wafanya biashara katika eneo hilo la Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo, wamesema sasa wana matumaini kwamba biashara zao zitaimarika kinyume na hapo awali walipokosa wateja wengi kutokana na ubovu wa barabara hiyo ya bondeni kuelekea Mosque hadi Bakery. Na sasa ni fahari yao kwani gavana amezindua rasmi shughuli ya kuweka lami kwa barabara hiyo. Kadhalika wameomba mwanakandarasi wa barabara hiyo kuzingatia mipaka wanapoikarabati ili kutoa nafasi kwa wauzaji, wanunuzi pamoja na wanaotembea katika barabara hiyo. Hata hivyo, wafanya biashara hao wameonekana kutatizwa na swala la ukosefu wa mwangaza katika soko hilo, huku wakimrai gavana kuliangazia swala hilo kwa manufaa ya kila mmoja wao. Tunapofungua barabara mpya itawezesha biashara especially nyuko katika nyumba za town ipate kuwa accessible na customers. Nisifute sana, tunaomba gavana, tukisema asante sana kwa taa ambazo zimewekwa, na bado town bado tunahitaji taa za kutosha. Tumepata barabara lakini bado tunaomba taa, especially tuliwekea zingine za sola lakini haikufanya. So kwa public participation kama Ravine, juu public participation kubwa, tunaomba tuwekewe taa za kutosha ili biashara tuweze kufanya biashara hadi masaa ya jioni. Wafanyabiashara hao vilevile wameonekana kukerwa na jinsi ambavyo wamekuwa kibaguliwa katika kupewa nafasi za kuuzia bidhaa zao na kumwomba gavana kuingilia kati ili suluhu lipatikane. Leo kuna mdogo wako hapa MCA. Tumeomba sana tinga tinga kitumorote yonasa. Imekuwa mlima utabidi si shule na ni shule. Tumeomba leo toa oda tu tumoratorio ni nini ikiwa lebo. Tungeomba MCA wote pamoja na mkuu wako mtusaidie. Juma Omar ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara maarufu Baringo Business Forum kwa upande wake ameliangazia suala la ukosefu wa ajira kwa vijana katika kaunti hiyo, akitoa ombi kwa gavana kupitia mwanakandarasi wa barabara hiyo kuajiri 80% ya vijana kutoka Eldama Ravine, akiongeza kuwa hili litapunguza visa vingi vya vijana kujihusisha na wizi pamoja na dawa za kulevya. Kwa sababu vijana tuko nao wengi hapa bondeni na hii area ya town, na vijana wetu ni wachapa kazi, tungependa contractor wa hii kazi 80% ya hii kazi ifanyike na vijana wa kutoka area hii, bila kuchagua kabila, bila kuchagua rangi, bila kuchagua kimo. Vijana wa hapa watachapa hii kazi mpaka contractor atashangaa. Gavana wa kaunti hiyo ya Baringo Benjamin Chiboi aliongoza uzinduzi huo, ametumia fursa hii kuwahimiza vijana waliohitimu katika taaluma za kiufundi wazidi kuhitimu na ujuzi zaidi na kukumbatia teknolojia, ujuzi utakaowasaidia kuboresha hali ya kiuchumi na maendeleo katika gatuzi la Baringo. Hili linajiri siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuwashinikiza magavana kutilia mkazo swala la teknolojia katika kila eneo bunge kwa kila kaunti. Mheshimiwa William Ruto ambaye ni kiongozi wetu wa sasa ametushurutisha tuwafundishe vijana mambo ya teknolojia na mambo ya ujuzi aina mbalimbali. Na tayari tumeenda kuangaliana kuomba usaidizi katika nchi za nje, tuone kama vijana wetu ambaye wanajua kazi kama mambo ya plumbing ama mambo ya useremala ama mambo ya mechanical waweze kwenda kufanya kazi kule ngambo. Lakini hatuwezi kutafuta kazi kwa mtu aende ngambo kama hajui kutumia mkono wake ama akili yake. Akizungumzia suala la kutoa nafasi za ajira kwa vijana katika eneo hilo, gavana Chiboi amemwamrisha mwanakandarasi kuajiri vijana kutoka eneo hilo, jambo ambalo limefurahiwa mno na wakazi hawa. Kazi yoyote ndogo ndogo ama kubwa kubwa, bora kuna uwezo hapa. Wapi contractor? Contractor mimi nataka kupatia wewe directives.
wakati utakuwa natengeneza hii barabara, hakikisha kwamba kila kazi yeyote, hata ya kufagia barabara, kwa sababu najua mnafagianga barabara, ama kuweka kokoto, ama kutengeneza kukoroga kokoto. Sisi vijana ya hapa tuko na nguvu ya kukoroga. Angalia kama huyu, unaona hii? Hiyo mwili yote sinaweza koroga. Kuimarisha miundo misingi ni suala ambalo limekuwa likiangaziwa sana na serikali kuu na zile za kaunti, ili Wakenya wapate kuendeleza shughuli zao za kila siku bila tatizo lolote. Na kufuatia hilo, serikali za kaunti ziko mbioni kutimiza ahadi walizotoa kwa Wakenya, hasa katika kuboresha barabara. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Nelias Wanjiru.